Ni aje mtu wangu? Si nilikuwa naomba tu undunge hapo hapo hivyo namba 10 hivi, namba 10, 10K hivi na Joe nimeshikana buda. Nimeshikana mbaya, eh. Ndunge tu kwa 10K, nakurudishia, nakurudishia mtu wangu. By kesho saa 10 jioni. Eh, kesho saa 10 jioni. Sawa, sawa, sawa mtu wangu, sawa. Ndunge tu kwa 10K. Halo? Sikusikii poa, sikusikii poa. Net, net mtu wangu. Inasumbua, inashikana, shikana. Ati? Ongeza sauti bana, ongeza sauti. Ora kunigei? Bana, itabidi utafute network hapo hivyo mtu wangu. Hapo hivyo hakuna network mbaya. Sikusikii poa, hata nikupigie baadaye, network inasumbua. Ona kwangana upuzi. Usikia hata mimi ndo nilikuwa nikupigie tu simu. Ana umenipea tu kana nikupigie tu buda. Nilikuwa na hata mimi nilikuwa nikombe tu 1500 wewe unasema 10,000. Mimi ni 1500 buda. Imagine nimekoma vingine vibaya pia mimi hapa. Nikunoma buda bana. Ningekugea lakini ni venye sapi mimi niko da, niko down. Mimi kwa ndaratu ningetoa kwa hiyo yako yenyewe. Unajua hata namba yako ndo nimeika tu kwa simu tu sasa alafu kanipigia buda. Bana. Sasa hapo mimi ndo timing buda lakini acha tuone tu nitafute nione itakuwaje. Halo? Sikusikii poa. Net, net mtu wangu. Inasumbua, inashikana, shikana. Ati? Ongeza sauti bana, ongeza sauti. Ora kunigei? Bana, itabidi utafute network hapo hivyo mtu wangu. Hapo hivyo hakuna network mbaya. Sikusikii poa, hata nikupigie baadaye, network inasumbua. Cheki buda. Sasa hivi unanipigia simu saa hii. Cheki time unanipigia simu. Saa 4 usiku saa hii. Sasa yenyewe sasa unajua jo nikunoma hata pia mimi jao mdama jo jana nimemchapa nimetoka tu kuchapa tu mdama wangu tu saa hii. Kamsini saa hii saa hii tu. Alikuwa kupeleka watu chuoni na nini na nini sasa unacheki nimemchapa tu kamsini saa hii saa hii. Sasa hii noma sasa get saa hii jo buda. Hapo unanicheki hapo unanielewa? Ni ngumu kiasi jo buda. Ungeniambia mchana mtu wangu ningeona venye nakuchapa. Sasa lakini sasa hiyo umenichapia too late bana mtu wangu. Yenyewe pole jo. Cheki buda. Si ungoje. Sasa ni noma buda nimeshikana niko cheki. Si ungoje nikupigie nisikie story yako. Hapa hivi maniko hatakuna network. Juu hata sijakusikia poa wacha nitafute network nikupigie saa. Tulia tu hapo na kutafuta tunakupigia.